Ndugu yangu hiki deni ni tano, lakini nakaa ni kama inanuka. Banyo mimi peke hapa kama mmoja alikuwa na kuru. Watu kwa naomu wezi sikia. Bwana, tena chakula inasikiza. Ai, kwani usikii kinuka? Unajua nyinyi watu mnakaa wale vijana wanafuta panga. Wana mika yenu. Wewe usikii kama kijana anafuta panga hapo hivi sisi. Ai. Mavi nadhani jamaa hao ni watu walokupanga tu harufu. No. Kweli kwa sababu watu wanakula vitu asali, wanakula nini? Unaona gani? Sasa unataka kumaanisha kwamba mambo pia yanafaa kuliwa. Hebu tu kule. Tukana vijana wanafuta bangi na asali. Usije mapua la. Nilisema tu. Sasa wewe unafikiria nini baada ya kuzungumzia mafi? Mafi ni kula mafi. Mafi kula mafi. Unaweza kula kitu kilicho ndani mwako? Kidio. Unaweza. Wewe ushajaribu? Sio wewe, wewe jamaa ameenda na ajaribu. Wewe unachoma.